safari, ami costi safari yo. Ami yombo pa Clementi Sanga kai kia katika mguu. Opa. Opa anatishia bado. Pala wezi kupita kirahisi. Paka pembeni kukwasha Jafar. Namna gani hapa landizi. Haya Doroti. Pinga mbila ndefu kwa Opa Clementi Sanga. Msoridi ya kusa mtoto ambea. Kerega nafasi ye na kipa. Sanga leka kule kwa una pilisi. Ndika bao la pili huku Simba. Ni Opa Clementi Sanga. Msoridi extra.